Nasa wakiwa katika ngome ambayo inadhaniwa kuwa ya Jubilee katika kaunti ya Bomet. Naibu wa Rais William Ruto alikuwa katika ngome ya upinzani huko Kwale kujaribu kumega kura hizo kwa upinzani. Ruto aliyekuwa na hafla tofauti aliwataka wenyeji kujisajili kwa wingi. Kikosi cha Jubilee kinachoongozwa naye Naibu wa Rais William Ruto kinaonekana kupasha misuli moto kwa kipute kinachoweka gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na mwenzake kutoka Kwale Salim Vuria. Vuria bana, mambo ni sawa. Usibabaishwe na watu hawana capacity. Lakini siku hizi kuna evening classes. Ziko masomo ya jioni jioni. Hata magavana wanaweza kusoma. Lakini paka upite form 4. Alikuwa ameshikana na wazungu wote, sasa amepeleka Vuria kotini. Mimi ndio fan wa makesi. Mimi ndio shabiki mkubwa wa makesi. Hiyo ulagai wako peleka kule umetoka. Gavana Mvuria na deputy gavana wako, endeleeni kutetea haki za wanakwale. Tumemwambia asimame kidete, tuko nyuma yake kuhakikisha kwamba watu wa Kwale wanapata haki yao. Hii ni baada gavana Mvuria kudai kuwa ndoa na urafiki kati yake na gavana wa Mombasa ulikatika yapata miaka mitatu iliyopita baada ya Joho kutaka kuongoza kila gavana kutoka pwani alipotaka kuwa lazima kandarasi ya uchimbaji madini katika kaunti ya Kwale. Sababu ya kutetea wa Kwale, hiyo haitaturudisha nyuma kuhakikisha tunaendelea kuhudumia wananchi wetu. Mvuria amesisitiza kuwa kamwe hatishiki na kuwa yupo tayari kuelekea mahakamani. Viongozi hawa waliyasema haya katika kaunti ya Kwale walipokuwa na Naibu wa Rais aliyekuwa akiendesha kampeni za kujisajili na kukipigia debe chama cha Jubilee katika uchaguzi mkuu ujao. Francis Mtalaki, KTN Leo Weekend.